Naitwa Raheli Matayo, ni mzaliwa wa kijiji cha Titie. Wanawake wa Kigoma wanapitia changamoto mbalimbali. Changamoto moja hapo ni kwamba jamii haiamini kwamba mwanamke anaweza kufanya kazi. Kwa mara ya kwanza nimesikia kuhusiana na Jaza kwenye jamii yangu pale kijijini. Baadaye nikaa nimeandika barua, ni kwa bahati nzuri nikaa nimepita, nikaenda kwenye mafunzo kwa muda wa siku 4. Baadaye tukakabidhiwa duka, nikaanza kulisimamia. Jaza Energy ni kampuni ya sola ambayo inatoa huduma ya kukodisha betri. Na Jaza huwa tunaenda kwenye vijiji ambavyo bado havijafikiwa na umeme. Na wahudumu wetu ambao wao wanasimamia hayo maduka huwa ni wanawake ambao wanatoka kwenye hivyo vijiji husika, na tunawatambua kama Jaza Stars. Huduma yetu hii ambayo tunaitoa ya kukodisha betri, mteja analipia kifurushi. Akishalipia kifurushi, itakapokuwa imeisha moto, atairudisha dukani, atapewa betri nyingine. Napofika asubuhi, nitaangalia mtambo wangu kama una charge vizuri, au zile betri ambazo nimelaza jana usiku kwenye mtambo kama zimejaa. Na muda huo nitakuwa nasubiri wateja ambao wanakuja kubadilisha betri au kujiunga na huduma kama ni mteja mpya. Eti unatani kunyonya. Unaona zikunguza kidogo. Afu pembeni tuulize kidogo. No. Mambo yao vizuri. Haya, hamna shida. Na mimi kwa majina naitwa Fabian Restaurant. Mimi kazi yangu kubwa hapa ni kinyozi, kufanya kazi wa saluni. Nilipoanza biashara yangu hii ya saluni, kwanza nilihangaika sana kupata umeme. Make awali nadhani hapa nitumia umeme wa sola. Umeme wa sola, kwanza hali ya hewa yenyewe hii ikawa sio rafiki. Sababu kuu ambazo zinisababisha nihamie kwenye umeme wa Jaza, ina maana kwanza niliona ni umeme ambao kwanza hauna mzunguko mrefu. Ukienda kuchukua betri ukaja unafifuna chomeka tu pale mashine inawaka. Kwanza imenisaidia kuwashawishi wateja kwanza kwamba muda wote hapa umeme unakaa, na maana mteja anatoka kule amejiaminisha hata kama ana umeme wa sola. Na maana wakija wanajua kwamba Jaza kule kwa zona umeme wa uhakika. Kwanza ni vifaa vingi sana ambavyo vinaweza kuwashwa na betri yenu hii ya Jaza. Nikiangalia mashine kwanza ambayo unanyolea kwanza, haya simu na chaji. Yaani sabufa unawasha, unakula muziki tu vizuri kwa kutumia umeme wa Jaza bila hata shida yoyote. Kipato kipo. Kwanza imenipunguzia mawazo, ndio maana kwanza nimekuwa. Hapo vipi? Maana huo mgavu hapo. Nilianza kama Jaza Star, tu baadaye wakaona kwamba jamii ikaona kwamba ameenda sasa hivi anasimamia maduka. Vitu vi, yani imebadilisha sana muonekano. Jamii kwanza imefurahi sana na imeona kama Jaza imeleta kitu cha tofauti. Jaza imekuja kuwainua wanawake. Sasa hivi ninachofurahia kuhusu kazi yangu, kwanza imeniweka karibu sana na wafanyakazi wenzangu, hasa Jaza Stars. Sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Sasa hivi najivunia na jitegemea mimi kama mimi. Pia mimi ni mama na mlea mwanangu. Mafanikio ambayo ningependa kuwa nayo ni kukua zaidi kutoka hapa nilipo, ili tuweze kuliendeleza hili gurudumu letu la kusaidia jamii, kwa sababu sio kwamba changamoto ya umeme ipo Kigoma tu, ipo sehemu nyingi sana.